Tanzania inalia na Watanzania wanalia, lakini Afrika nzima inalia. Mwamba wa Afrika umeanguka. Jabali la Afrika limeanguka. Hii sifa inaenda kwenye Afrika nzima. Unadhani kwa nini rais wetu hayati John Pombe Magufuli anapewa sifa kwenye Afrika nzima na hata huko duniani kote? Unadhani nini hasa walifanya, mheshimiwa? Kiukweli yeye ameingia katika kusema ni mkumbo wa marais wa kuigwa, kwa sababu yalivyojitolea na kujitoa mwanga katika mambo magumu akafanya kuwa mepesi. Chukua mfano swala la rushwa. Rushwa tulikuwa tunasema vibaya karibu ulimwenguni kote, lakini yeye akaja akaliweka sawa. Tulikuwa na mafisadi either wafilisiwe au wakafungwa kabisa. Lakini pia kuna swala lingine katika kufanya maamuzi magumu. Katika ile kutumbua, atakuta hata marafiki zake alikuwa akifanya ubaya na anakutumbua. Na kwa bahati mbaya ametotoka, kwa sababu mambo mengine alikuwa hajamaliza. Kuna miradi alianzisha. Hii ya umeme ameshaanza lakini haijakamilika bado. Tuna ile daraja la kule baharini ambalo linaenda Coco Beach kutoka Gakani. Halijakamilika lakini wanasema ujenzi ushafike paka 70%. Ilitakiwa azindue hata hii station ya reli ya umeme mpya hii. Ile ilishakamilika, ile jengo pale station mjini ilibidi lizinduliwe hivi karibuni, lakini hajazindua. Kwamba kunigusa kweli, amenigusa kulingana na mambo alikuwa anayafanya. Jue sisi hatumpimi tu kwa binadamu. Yeye ni kweli binadamu. Nasikana kweli kwa baadhi ana mapungufu, lakini si tuangalie mema na mazuri alikuwa anayafanya. Nchi ilikuwa imegawanyika kwamba wenye nazo kwao, wasiokuwa nazo kwao. Sasa hivi ilikuwa ile tabaka au ile gap ameliondoa, akaweka daraja kwa wote tuka wamoja. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba tuna mengi ya kujifunza. Kwa msiba huu si tuchukue tu huzuni, bali tuchukue kwamba kuna funzo. Kwamba nini alikifanya ili sisi tuendeleze. Kumuenzi sio tu kuweka siku za maombolezo, ila kumuenzi yatupasa tumuenzi kwa kuendeleza yale matendo mema ambayo ametuachia.